Nipende kuwahamasisha wananchi wa Gendabi na vitongoji vyote vinavyounda kata ya Gendabi kuweza kujiandikisha ili kuweza kuchagua viongozi bora ambao mtakuwa na maamuzi sahihi katika maeneo yenu ya uwekezaji. Mkiwa na viongozi ambao mtakuwa mmechaguliwa, yani wananchi wengine wanawachagua kwa niaba yenu, hamtakuwa na viongozi bora. Lakini mimi kama mkurugenzi nawahamasisha muende mkatumie haki yenu ya kupiga kura au hata ya kugombea uongozi kulingana na sifa ambazo tumezitangaza, ambazo zinakubalika zilizoko kwenye kanuni. Chague viongozi imara wa kuweza kufanya maamuzi sahihi katika maeneo yenu yote ya uwekezaji na shughuli nzima za maendeleo ya wananchi wa Gendabi. Na zoezi letu la uandikishaji limeanza tarehe 11 na linaendelea mpaka sasa. Takriban watu 1050 wamejiandikisha na tunategemea kuandikisha zaidi mpaka tarehe 20. Na baada ya hapo, tarehe 27, kama utakuwa umejiandikisha, utakuwa na haki ya kupiga kura. Kwa hiyo mimi niwahamasishe pia mliojiandikisha tayari, wananchi, muende mkapige kura tarehe 27 mwezi wa 11 ili uweze kuchagua kiongozi bora kwa ajili ya maendeleo yako ya serikali za mitaa.